Ni kwaya iliyotambata mwaka 1979. Wengi wakifahamu tangu jadi kama kwaya ya kitaifa iliyojumuisha wanachama zaidi ya 200. Baadhi ya kazi zao zikisifu utawala uliokuwepo kipindi hicho, hayati Mzee Daniel Toroitich Arap Moi. Kiongozi wa kundi hili katangulia mbele ya haki 2011, ila kwa namna kipekee Davida ilipata fursa kuandaa kikao na Boniface Mganga nyumbani mwake eneo la Lavington, Nairobi. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Baada ya mwaka 1979, baada wakati huo kwaya iliendelea kukua sana. Na mara kwanza kabisa tulisafiri nje ya nchi, tulikwenda Australia. Tulikuwa wageni wa sherehe ama festival ilikuwa inaitwa Indian Ocean Festival. Ilikuwa mahali panaitwa Perth, Western Australia. Ilikuwa ni mwezi wa Novemba 1984. Hiyo ndio ilikuwa mara yetu ya kwanza muungano kwenda nje. Baada hiyo ikawa sasa tumeanza kualikwa mahali pengi sana. Mwaka wa 86 nakumbuka tulikwenda Austria, 87 tukakwenda Belgium na France mwaka huo huo, 88 tukaitwa tena tukarudi France, 89 tukaenda France na Spain, baadaye mwaka wa 91 tukaenda pia Italy na Germany. Mwaka 93 tulikwenda Amerika na Canada, na tukaendelea hivyo nchi nyingi tumeendelea kusafiri namna hiyo. Mpaka mwaka wa 96 tulirudi Amerika pia, na mwaka 2000 tulirudi pia Amerika, na hata tukarekodi CD moja huko. Kwa usafiri hata saa nyingine nasahau nchi zingine ambazo tumekwenda. Hata nimesahau kama Finland pia tulikwenda, Sweden tulikwenda. Muungano nafikiri kuna nchi nyingi tumeenda kuliko zile ambazo hatujaenda. Ndio. Umejifunza nini kutokana na ziara hizo sasa? Nimejifunza mengi sana katika hali ya kimuziki. Kando na mimi kuenda ngambo kuimbisha kwaya, pia kuna wakati mimi nilihudhuria courses nyingi sana, advanced courses za conducting, advanced courses za utunzi wa nyimbo, mpaka baadaye mimi mwenyewe nikaanza kuitwa sasa kuendesha courses. Hiyo nimeendelea kufanya, run workshops on African music. Hata mwaka jana pia nilikuwa Argentina, na hivi sasa pia nimealikwa kwenda Uchina mwezi ujao wa Julai kufanya workshop kwa wiki moja huko, na mwaka ujao pia wameniita nirudi Argentina, nikitoka Argentina niende mpaka Uruguay. Kwa hivyo mambo muziki, ingawa siko active sana kwa uimbishaji, lakini kwa kuendelea kufundisha katika ma workshop kama kwa mawasha, watu wanaendelea kuniita huko nchi za ng'ambo. Ziara ambayo nakumbuka ambayo ilikuwa ni challenge kubwa ni ile ya kwanza ya kwenda Australia, kwa sababu tulikuwa tunaenda kwanza, si watu wengi nchi hii wanajua Australia. Watu wakitoka Kenya wanazungumzia habari ya kwenda Uingereza ama Amerika. Ukiuliza mambo ya Australia ni machache tu, mengine labda wamesoma. La pili, sikujua kwamba watashughulia vipi nyimbo zetu za Kiafrika. Na kabla hatujasafiri hapo, kuna wengine walikuwa wananishauri kwamba zile nyimbo zote tulikuwa tunaimba tuzitafsiri, tuziimbe Kiingereza. Mimi nikasita, kwa sababu mimi najua kwamba na nafahamu na naamini kwamba muziki ni lugha ya kitaifa. Si lazima uelewe maneno ya wimbo unaoimbwa ili wewe mwenyewe uweze kufurahia ule muziki. Na sisi tukaenda Australia, tukaimba nyimbo zetu za lugha za Kikenya, za Kijaluo, za Kitaita, za Kiluya, za Kigiriama. Na nakumbuka ni mbili tu tulimba za Kiingereza. Na Australia walitupokea kwa njia ya ajabu. Na hiyo ndio mara ya kwanza niliona kwamba, nilijua kwamba watu wanapatiwa ile, ilikuja kujua inaitwa standing ovation. Na baada hiyo nikaendelea namna hiyo. Ya pili ambayo ilikuwa ni challenge kubwa kwangu sana, hasa wakati wa kutayarisha pia kwenda kuimba huko, ni wakati tuliitwa kwenda kuimba mwaka wa 93 Canada, Vancouver, baada ya ziara yetu Amerika. Na ni kwa sababu gani? Kuna chama International Federation for Choral Music, IFCM. Hiki chama kinaunganisha viongozi wa makwaya dunia mzima ambao wanaimbisha makwaya ama wanafundisha muziki katika vyuo mbalimbali mpaka vyuo vikuu, universities. Na ukienda kuimba hapo ni lazima uwe kwa kiwango cha juu sana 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 kabisa. Ninafurahi kusema kwamba tulipokwenda huko walistaajabu, kwa sababu hawakuamini kwamba kwaya kutoka Afrika inaweza kuimba katika kiwango cha usanii kama vile
tulioimba siku hiyo. Hiki kikundi ufanya washa zao kila baada ya miaka mitatu. Na kawaida kama kwaya ikiitwa ikiimba katika mkutano mmoja harudi, huwezi kuitwa tena. Lakini kwa mara ya kwanza walivunja hiyo sheria na tukaitwa tena, tukaenda tukaimba mwaka wa 96 huko Rotterdam, Holland. Kwa sababu huu mkutano kuzunguka kwa mataifa tofauti tofauti, kwa mfano mwaka ujao huko Argentina. Mwaka uliopita ulikuwa Denmark. Na tukarudi tena tukaimba kwa mara ya pili. Kwa hivyo hii ni kuonyesha kwamba tulifikia kiwango ambacho wataalamu wa muziki wa hali ya juu mahali popote ulimwenguni walikubali kwamba muungano ni kwaya ambayo imefika mahali ambako wengi wao wangependa kufika. Na katika makala yajayo, baada ya kuimba ikaonekana kwamba kila mtu alikuwa anaimbisha nyimbo zake. Ikaonekana kwamba zile ambazo nilikuwa nimeimbisha zilikuwa zimependeza watu zaidi. Zilikuwa heavyweight, sio? Ah, zilikuwa zimeng'ara kweli. Basi kutoka hapo ndio ikawa kwamba ni mbegu imepanda siku hiyo ambayo mtoto wake akazaliwa ambaye ni Muungano National Choir. Kwaheri na zidi kwa nasi. Mazungumzo kede kede. Halo Oscar. Unataka swali lako ni lipi? Swali langu sio ni kumpongeza yule mama, sababu yeye ndio mama wa pekee nimesikia amezawazisha kati ya mtoto kijana na msichana. Hamdo Oscar na mgeni wetu. Hamna tatizo, vyema kabisa. Swali lako ni lipi? Samahani, wacha nisalimie mchana wa kwetu. Mkana wetu vendi. Okay, asante sana. Mali Mwende. Hello. Nazungumza na nani bibi? Mimi naitwa Mary. Mary anazungumzia nini katika shindano hili? Hebu rudia polepole kwanza. Nikurudie tena. Uchanganuzi. Ni mama ambapo pale Sabati kama angelikuwa ni mbunge wangu, hakika kura ningelimpatia, manake amezawasisha maisha kabisa kutokana na wale mama wote ambao wanakujanga hapo studio. Shukrani wewe mama. Mfululizo wa mazungumzo kedekede. Hapa na Davida.